Hapa ni Kigamboni Kisiwani. Leo nimekuja kutangazia frame hizi hapa. Frame zinauzwa. Frame moja inauzwa milioni 15. Umeona? Frame hapa zipo 7 ila frame moja ishachukuliwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji frame, frame moja inauzwa milioni 15. Frame unatazama barabara ya lami. Sehemu ambayo pamechangamka. Umeona? Pamechangamka kama unaviona. Mauziano hapa ni serikali ya mtaa. Frame nzuri kabisa, frame ni kubwa. Umeona eh? Frame zetu ni hizi hapa. Umeona ukubwa wake? Kubwa frame, frame ni kubwa sana. Kigamboni Kisiwani. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.